kila unapoona video na klipu na mambo haya ya wale wapuzi wanapotengeneza upuzi wao na kueneza huo upuzi na madhambi, usifungue wala unawahimize watu wako na familia yako kutoangalia. Akikosa watu, itakuwa ile biashara yake imemalizika, atatafuta jambo lingine la kufanya, lakini sio kutafuta umashuhuri. Hatta la nataawana maa haula, mpaka nasi kadhalika tusije tukaingia katika fungu la watu wanaosaidiana na wapuzi nasi tukawa ni miongoni mwa wapuzi. Maana leo la kusikitisha, wewe unaweza kudhani kwamba si mpuzi, lakini unapofuatilia ukatafuta ule upuzi na tena ukaenda ukashabiki ule upuzi, fa anta min haula wa anta min ahli tafaha, na wewe pia unakuwa miongoni mwa wapuzi. Wa man tashabaha biqaumin fahuwa minhum, na mwenye kujifananisha na watu katika wao. Kwa hivyo hili ndilo ambalo lazima sote Waislamu tulizingatie, na tuhusiane baadhuna baadhan, tupeane wasia sisi na ahli yetu na jamii. Kila mtu anayefanya mambo yake ya upuzi, watu wampuze la mbali, waachane naye na upuzi wake, aone nani ambaye atakayemfuatilia na kumshabiki katika mambo yake ya upuzi. Lakini mambo yale yanapata nguvu kwa sababu ya kwamba kunapatikaniwa kwa Waislamu wanaoshabikia, kunapatikaniwa Waislamu wanaoshajiisha mambo haya. Akaja mtoto wa Kiislamu akafanya mambo ya kijinga, mambo ya munkari, alafu watu wanakuja wanamwambia mashaallah, mashaallah vipi mashaallah? Wewe unaelewa maana ya mashaallah? Hal taarif maana mashaallah? Tena unatumia jina la Allah subhana kwa mtu anayefanya upuzi, unamwambia hongera, mtu amefanya upuzi katika dini ya Allah, mtu anafanya mambo ya ujinga yasiokuwa na faida duniani wala akhera. Na wengine wanafanya mambo ya munkarati, kama wale banati wa Kiislamu wanaojitokeza hovyo hovyo, wanaojitokeza mbele ya waume bila ya hijabu, bila ya kujistiri, mbele ya watu na waume zao wanaonesha paka mambo ya ndani wanaoyafanya majumbani, mambo ya dayatha na mambo ya kusikitisha.